Huduma ya Christ Pinnacle Embassy inakualika kwenye ibada ya Water of Life Jumapili hii ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2024. Watumishi wa Mungu Prophet David Losojo na Apostle Backson Saningo watahudumu. Any family blood cast right now be flush out. Sema ngoka, tapikwa, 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 tapikwa. Waliofungwa watafunguliwa, wagonjwa watapona na wenye kubebeshwa mizigo mizito watapumzishwa. Bill, Bill, Bill. Njoo na maji yako yatakayoombewa na kukusaidia wewe pamoja na familia yako. Kwa maelezo zaidi, piga simu nambari 0743 08 00 00.